to promote social progress in the country. Nam ilikuwa ni furaha kwa walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Marion iliyoko katika eneo la Kahawa kwenye kaunti ya Kiambu. Ni baada ya shirika la The Standard Group kuzindua kitengo cha elimu magazetini maarufu NIE, ambapo sasa shule hiyo itakuwa ikipokea gazeti kila siku ya Jumane. Wakizungumza shuleni humo, walimu hawa wamepongeza shirika la The Standard kwa kusema gazeti hilo litawafaa wanafunzi pakubwa, hasa kwa kusoma na kuandika lugha za Kiingereza na Kiswahili. Which newspaper is that? The Standard newspaper. Nataka nianze kwa kushukuru kitengo hiki cha Standard Media Group kwa kuwa na mpango ambao wanaweza jumuisha shule yetu kwa kuwa wanapata gazeti la Standard Media Group kila juma. Kwa hivyo wanafunzi wetu wataweza kufahamu mambo ambayo yanajiri katika inji hii ya Kenya. Unaona ya kwamba wanafunzi ambao tulionao kwenye junior school, wanafunzi wengi ni kuanzia hiyo miaka ya 13 kuendelea pale mbele. Kwa hivyo wanafunzi, kwa sababu ni viongozi wa kesho, wataweza kufahamu mambo muhimu ambayo yanahusiana na inji. Wakiingia huko inje watajua mambo mazuri ambayo wataweza kuzingatia katika maisha yao. We are so grateful to having come to our school and give us the newspapers to read. And this is a wonderful program, and I want to encourage us, because from the look of the things, it's going to inculcate the reading culture amongst our students, and they are going to love reading. They are going to be current with the current situations and current dealings. Now they can update themselves every Tuesday whenever we get a newspaper. My name is Kimberly Onjiko from the Marion Group of Schools. I'd really like to thank the Standard Media Group for coming and bringing us these papers, because we're really looking forward to reading them and learning a lot from them. I think it will really help us as a school by reading and composition writing. Yeah, thank you. The newspapers are definitely is going to enhance our reading culture by far. These are a great opportunity for them to actually make use of the newspaper. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia Catherine Omanyo na mbunge wa Funyula Ondo Mudenyo wamelaumu serikali kwa kuibagua kaunti